Asante sana Ngana kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji, unamfahamu marehemu Chelele, mwimbaji mashuhuri maeneo haya, marehemu Kipchamba na Sweet Star miongoni mwa waimbaji wengine wa nyimbo za Kikalenjin. Idadi kubwa ya waimbaji maarufu wa Kikalenjin na wanatokea eneo bunge la Chepalungu katika kaunti hii ya Bomet. Kuelewa ni kwa nini eneo hilo limeweza kukuza wasanii wengi, mwanahabari wetu Aaron Kipkoech alitagusana na baadhi ya wasanii hawa na kutuandalia taarifa ifuatayo. Tunakutana na Alex Kirui almaarufu kama Kechua akiwa njiani akielekea studioni kurekodi wimbo. Kiago ni full time acha mina alone. Kichwa ni mkazi wa Chepalungu na ni moja kati ya wasanii wengi ambao wameweka imani yao ya mafanikio kwenye muziki. Hapa Chepalungu wasanii ni wengi zikatai, lakini wengi wanalipwa akifanya hiyo kazi, unaona? Alafu behind the music kuna nafaa kuwa na hustle yako pia. Uwezi utakemea hiyo nini. Alex alijipata kwenye fani ya muziki baada ya rafiki yake kumtambulisha katika usanii, japo wazazi wake walikuwa wakimshauri kwamba maisha yake ya baadaye yatategemea sana masomo wala si usanii. So nilikuwa najaribu kufanya like feel alikuwa anafanya. So nilianza kuandika, nikambelekea, akaniambia acha ni approach babako akulipia studio. By then nilikuwa mdogo na singeweza kujilipia studio. So hiyo wakati nikajaribu ku approach babangu, akaniambia wesi ukafanya music at the moment hadi umaliza shule alafu uende kujirekodia. So baadaye nilikuja kufanya azoli yangu, nikaweza ku raise pesa yenye niliweza, alafu nikaanza kurekodi mangoma. Wesley Kiplangat amekuwa akiwarekodia wasanii nyimbo kwa miaka 15 sasa, ila kazi yake haijakuwa rahisi. Tamu walikuwa wanatumia kitaa nini, tunasasa tunatumia kitaa pia, but tunatumia softwares. So at least naweza program, yani namaanisha kwa sasa kazi imekuwa rahisi. Wamba kibunu Uganda. Kwa jamii hii ya Kipsigis, uimbaji umekuwa ukiendelea kwa vizazi hadi vizazi, huku wasanii wa kongwe wakikuza walio wachanga. Wasanii huko niko ndani ya tamu. Hata sisi mtu kama mimi nilichipata kama mimi nimekuwa mwimbaji. Wakati nilikuwa mdogo, kuna ndugu yangu alikuwa na kinanda. Sasa wakati akiweka sanduri yeyote, hata kama ni ya wakisi, mimi nasikia tu mara mbili. Baadaye nitafuata hizo sote. Stanza sote nitamaliza nikifuata. Sasa nikakuja mpaka tukapatana na jamaa mwingine anajulikana kama Paul Korkore. Jina yake Astech ni chwara chwara. Sasa nikamuuliza yeye kama anaweza kupale tufanye kolabo na yeye. Kwa tunasikiliza kutoka mababu zetu kina Kichamba, na tukaanza tu kuiga huko. Kwa wale wanaorekodi nyimbo pamoja na wasanii, hata hivyo wanapitia changamoto si haba. Ukimba nyimbo unakuta kwa YouTube na wewe sijua ni nani ametoa hii kitu. Ukiimba tena kwa studio, ukipanda gari yenye iko kwa stage, unakuta nyimbo yako inachezwa hapo. Sasa unashangana nini? Na msanii anaweza kuja kwa studio. anaweza kuja kwa studio akona talent, anacho kuimba na ana pesa, like maybe akona kakitu kidogo, kitu kidogo. So at least maybe tunaongea, tunaelewana, like maybe nimefanyia. So like akienda kupublish hiyo wimbo yake, akipata pesa analeta yani. Eneo bunge hili la Chepalungu limekuza wasanii wengi ambao wanategemea usanii ili kupata riziki, na wamekuwa wakiridhisha usanii wao kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Aaron Kipkoech, NTV, kutoka kaunti ya Bomet. Na mtazamaji, katika hatua inayolenga